Viungo vyako vinakufa taratibu. Unahisi magoti yako yanawaka moto kila unapoamka asubuhi. Nyonga zako zimekauka hali ya kutoa sauti kila unapojaribu kuchuchumaa. Hii siyo kawaida. Uzee ni sio tiketi ya kuishi kwa maumivu. Sikiliza kwa makini. Leo, hapa na sasa, nitakufundisha siri ambayo mahospitali mengi hawataki uijue. Nitakutajia vyakula 8, vyakula vya kawaida kabisa, ambavyo labda unavipita sokoni kila siku ukividharau, lakini ndivyo vinavyoweza kurekebisha uvimbe na maumivu ya viungo vyako. Tutaanza kueleza chakula namba 8, lakini chakula namba 1 ndio kina nguvu kubwa. Tazama video hadi mwisho ukaone chakula namba 1 kilivyo na nguvu. Katika video hii pia utajifunza jinsi kula vyakula hivi rahisi na vitamu kila siku kunaweza kupunguza uvimbe wa viungo kwa asilimia kubwa ya 47 na kufanya ngozi na ligamenti zako kuvutika zaidi kwa hadi asilimia 63. Hizi sio namba za kubuni, haya ni matokeo yaliyothibitishwa na sayansi. Hebu waza kidogo. Fikiria ukitembea kwa urahisi siku nzima bila maumivu yoyote. Fikiria ukiamka kitandani bila kuhisi mwili mzito kama gunia la misumari. Uhuru kamili. Umuhimu wa collagen na mabadiliko ya umri. Lakini lazima ujue ni vyakula gani vinafanya kazi hiyo. Tumevipanga kulingana na jinsi vinavyosaidia mwili wako. Na nakuonya, hakikisha unatazama mpaka mwisho kwa sababu chakula namba 1 kwenye orodha yetu kimethibitishwa kuongeza utengenezaji wa collagen mwilini mwako kwa asilimia 61 ya kushangaza. Utashangaa jinsi ilivyo rahisi kukiongeza kwenye milo yako. Kabla hatujaingia ndani zaidi kwenye tiba hii ya asili, na kuomba ufanye jambo moja dogo la kiungwana. Bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini na gonga like. Hii sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako ili usikose elimu hii inayookoa maisha na pesa zako. Fanya hivyo sasa. Asante. Karibu tena. Ikiwa magoti yako yanauma, nyonga zako zinahisi kukakamaa au miguu yako imechoka sana baada ya siku ya kazi, unahisi kitu ambacho ni cha kawaida sana kwa watu wengi. Maumivu haya mara nyingi ni ishara kwamba tofali muhimu la ujenzi ndani ya mwili wako limepungua. Tofali hilo linaitwa collagen. Collagen ndio protini muhimu zaidi tulionayo. Ndiyo nyanzo kuu inayotumika kujenga ngozi yako, kamba ngumu na ligamenti zinazoshikilia misuli yako kwenye mifupa, na ile nyama laini, gegedu, iliyo ndani ya viungo vyako. Ichukulie collagen kama gundi inayoshikilia mwili wako wote uwe imara na kufanya kazi vizuri, hasa sehemu zile zinazokusaidia kutembea, kusimama wima na kulima shambani bila kulalamika. Tatizo kubwa ni hili. Tunapofikisha umri wa miaka 25, miili yetu huanza kutengeneza collagen kidogo. Tunapofikisha miaka 50, tunatengeneza kidogo zaidi, kidogo mno. Uhaba huu ndio husababisha dalili zinazojulikana za uzee na maumivu. Gegedu inapasuka, ukosefu wa mtoo wa kuzuia msuguano na uvimbe wa kudumu. Hii sio tu kuhusu makunyanzi usoni. Hapana. Hii inakuhusu jinsi unavyoweza kutembea kwa urahisi, kuinama na kuishi bila maumivu. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina kutoka Naturemed Supplies. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au msaada wa kurejesha afya yako kwa virutubisho asilia, unaweza kuwasiliana na Dr. Mkina kupitia namba 0748294113 ambazo pia zinapita chini ya video hii. Jambo muhimu sana ni kwamba tunazo bidhaa mbalimbali zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia zinazoweza kusaidia changamoto yako ulionayo. Bidhaa zetu zinatoka India, Ghana, China na hapa Tanzania na nchi zingine. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, na kukaribisha sana kubonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya kila tunapozi-upload. Kama umeshafanya hivyo, asante sana na twende pamoja mpaka mwisho. Habari njema ni kwamba tuna nguvu ya kuzuia mmomonyoko huu. Badala ya kununua poda au vidonge vya gharama ambavyo vinamaliza pesa za kustaafu yako, njia bora ya kudumu zaidi ya kujenga upya akiba ya collagen yako ni kwa kula vyakula sahihi. Vyakula tutakavyovizungumzia leo vina malighafi halisi ambayo mwili wako unaihitaji. Sehemu rahisi za protini na virutubisho vya saidizi vinavyohitaji kwa mwili wako ujijengee wenyewe collagen mpya na imara. Hivi sio vyakula tu, hivi ni vifaa vya ukarabati wa mwili wako.
Kumbuka, ukifuata elimu hii, utaokoa milioni ya shilingi ambazo ungezitumia hospitali miaka ijayo kwa ajili ya upasuaji wa magoti. Afya yako ni uwekezaji, sio gharama. Hebu tuangalie vile vyakula 8 vyenye nguvu vinavyojenga collagen. Chakula namba 8, matunda jamii ya chungwa, machungwa, ndimu na mbalungi. Tunaanza na matunda haya angari na ya jua. Ingawa ndimu yenyewe haina collagen, ni lazima kabisa kwa mwili wako kuunda collagen. Kwa nini? Kwa sababu matunda haya yamejaa vitamin C. Fikiria vitamin C kama meneja wa ujenzi eneo ambalo collagen inajengwa. Ni ufunguo muhimu sana unaohitajika kwa wasaidizi wa spesheli, vimengezi, vinavyofunga protini ya collagen katika umbo sazi na thabiti. Sikiliza kwa makini. Hiki ikiwa hauna vitamin C ya kutosha, collagen ambayo mwili wako unatengeneza itakuwa dhaifu, itakuwa legelege na itavunjika haraka sana. Hii ndio sababu unaona watu wengine wanazeeka haraka kuliko wengine. Ukweli wa kitabibu unasema hivi: utafiti uliochapishwa na madaktari uligundua kwamba watu waliokula vyakula vingi vyenye vitamin C walikuwa na nafasi ndogo ya 19% ya kupata ugonjwa wa baridi ya bathiri ya magoti ikilinganishwa na wale waliokula kidogo. Pia, vitamin C inafanya kazi kama kikosi cha usafi chenye nguvu. Inasafisha vitu vibaya, radical huru, zinazoharakisha uharibifu wa sehemu za viungo vyako. Kula machungwa au ndimu kuupa mwili wako nyanzo msingi inayohitaji kwa ajili ya kujenga kamba ngumu na mtoo wa dundao miguuni na kuzunguka viungo vyako. Chakula namba 7, kitunguu saumu. Inachofuata ni kipenzi rahisi na chenye nguvu jikoni. Najua harufu yake inaweza kuwa kali, lakini msaada huu wenye nguvu una siri 2 kuu za kuweka collagen imara. Kwanza, kitunguu saumu ni mojawapo ya vyanzo bora zaidi vya kiasili vya sulfa. Sulfa ni madini madogo ambayo ni muhimu kabisa kujenga collagen. Inakuwa sehemu ya nyevu ngumu, ikisaidia kuunganisha nyevu za collagen pamoja, kuzifanya kuwa ngumu zaidi na zenye uwezo wa kuhimili mkazo. Hiki ndicho hasa viungo vyako vya miguu vinayofanya kazi inayohitaji. Pili, kitunguu saumu kina misombo ambayo husaidia kuzuia uharibifu wa collagen ambayo ukiwa nayo. Husaidia kuzuia wasaidizi, vimengezi, vinavyofanya kazi kama makasi madogo zinazokata collagen katika sehemu nyingine za tishu zako za viungo. Kwa kupunguza kasi ya kikosi cha uharibifu hiki cha asili, kitunguu saumu husaidia collagen yako nzuri iliyoko kubaki mzima kwa muda mrefu. Sayansi inasemaje? Utafiti unaonyesha kwamba misombo ya sulfa katika kitunguu saumu inaweza kusaidia sana katika kudhibiti hali ya viungo vilivyovimba. Kuongeza ponde 1 au 2 za kitunguu saumu kibichi kilichopondolewa kwenye milo yako haiongezi tu ladha, bali inafanya kazi kama njia ya kila siku ya kuzuia upotevu wa collagen. Chakula namba 6, mayai. Linapokuja kuhusu afya ya viungo na utengenezaji wa collagen, mayai ni kama mfuko wa vifaa kamili kwa ajili ya ukarabati. Ingawa mayai yenyewe hayana tishu unganifu kama nyama, yana kitu kingine muhimu sana. Sehemu za ndani ya yai na utamba mweupe unaozunguka kini cha yai ni vyanzo vikuu cha proline. Proline ni moja ya asidi muhimu ya amino ambazo ni hitajika kwa ajili ya utengenezaji wa collagen mwilini mwako. Lakini siri kubwa zaidi iko kwenye ule utamba mwembamba sana unaouona unapoambua yai lililochemshiwa. Utamba huo mdogo una collagen yenyewe pamoja na virutubisho vingine kama glucosamine na chondroitin ambavyo ni maarufu sana kwa ajili ya kujenga gegedu na kupunguza maumivu ya viungo. Utafiti mmoja wa lishe ulionyesha kwamba watu wanaokula mayai au vyakula vyenye lycopene mara kwa mara huwa na uwezekano mdogo wa kupata uharibifu wa gegedu kwenye magoti kadiri wanavyozeeka. Hii ni kwa sababu lycopene hupunguza uvimbe ndani ya viungo na kusaidia kudumisha uimara wa tishu zinazounganisha mifupa. Kwa kifupi, kila unapoongeza mayai kwenye chakula chako, unaupa mwili wako msaada wa kujenga mfumo imara wa tishu zinazoshikilia mifupa. Hii husaidia kufanya viungo viwe na unyumbulifu mzuri na kupunguza hatari ya maumivu ya muda mrefu. Chakula namba 5, maharage. Hubendi utashangaa kuona maharage kwenye orodha hii, lakini ni shujaa asiyeonekana kwa ajili ya collagen yako. Maharage ni chakula chenye protini nyingi ambacho mara nyingi kina asidi za amino zinazohitajika kwa ajili ya usanisi wa collagen. Muhimu zaidi, maharage mengi yana madini ya shaba.
Shaba ni madini mengine muhimu yanayohitajika kwa ajili ya uzalishaji wa collagen. Inafanya kazi pamoja na vitamin C na zinki ili kuunda nyevu ngumu za collagen. Bila shaba ya kutosha, mwili wako hauwezi kuunganisha nyevu hizo vizuri, jambo ambalo linaweza kupelekea viungo kuwa dhaifu. Kwa hivyo, bakuli lako la maharage ni zaidi ya chakula cha kushibisha, ni kiwanda kidogo cha kusaidia uimara wa mwili wako. Chakula namba 4. Samaki wenye mafuta mengi kama vile salmon na sardine na mackerel. Samaki hawa wanachukuliwa kama miongoni mwa vyakula muhimu sana kwa afya ya viungo na utengenezaji wa collagen mwilini mwako. Sababu kubwa ni kwamba samaki hawa wana kiwango kikubwa cha asidi maalum za mafuta zinazojulikana kama omega 3. Mafuta haya yana uwezo mkubwa wa kupunguza uvimbe ndani ya viungo. Uvimbe ndio adui mkubwa wa collagen kwa sababu unapokuwa mwingi huharakisha uharibifu wa gegedu inayolinda mifupa ndani ya magoti na nyonga na vifundo vya miguu. Tafiti nyingi za kitabibu zimeonyesha kwamba watu wanaokula samaki wenye mafuta mara 2 hadi 3 kwa wiki hupata kupungua kwa maumivu ya viungo na kuongezeka uwezo wa kusogea kwa uhuru. Sababu ni kwamba omega 3 hupunguza kemikali za uchochezi mwilini ambazo zinaharibu collagen na tishu za viungo. Faida kubwa nyingine ni kwamba ngozi ya samaki pamoja na mifupa yake laini ina kiasi kidogo cha collagen ya asili. Unapokula samaki waliopikwa vizuri, mwili wako hupata vipande vya protein vinavyotumika kama malighafi ya kujenga collagen mpya. Kwa lugha rahisi, samaki hawa hufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwanza, hupunguza uvimbe unaoharibu viungo. Pili, hutoa malighafi inayosaidia kujenga upya sehemu za gegedu. Ndio maana watafiti wa lishe wanashauri watu wenye maumivu ya magoti au nyonga kula samaki hawa mara kwa mara ili kusaidia kulinda uimara wa viungo kwa muda mrefu. Chakula namba 3, nyanya. Nyanya ni moja ya vyakula rahisi sana ambavyo watu wengi huviona vya kawaida jikoni. Lakini kisayansi, nyanya ni hazina ya virutubisho vinavyosaidia kulinda collagen mwilini. Nyanya zina kiwango kikubwa cha kirutubisho kinachoitwa lycopene pamoja na vitamin C. Lycopene ni kemikali ya asili inayopatikana kwenye rangi nyekundu ya nyanya. Tafiti nyingi zimeonyesha kwamba kemikali hii ina uwezo mkubwa wa kupunguza uharibifu wa tishu za mwili unaosababishwa na radikali huru. Radikali huru ni molekuli hatari ambazo huharibu seli na kusababisha kuvunjika kwa collagen haraka zaidi. Pia, vitamin C iliyopo kwenye nyanya husaidia kuimarisha mchakato wa kutengeneza collagen mpya mwilini. Hii inamaanisha kwamba kila unapokula nyanya, unaupa mwili wako msaada wa kulinda collagen iliyopo na pia kuunda collagen mpya. Utafiti mmoja wa lishe ulionyesha kwamba watu wanaokula nyanya au vyakula vyenye lycopene mara kwa mara wana uwezekano mdogo wa kupata matatizo ya viungo wanapozeeka. Hii ni kwa sababu lycopene hupunguza uvimbe ndani ya viungo na kusaidia kudumisha uimara wa tishu zinazounganisha mifupa. Kwa hiyo, kuongeza nyanya kwenye chakula chako cha kila siku, kama kwenye saladi au mboga, sio tu kuongeza ladha, ni hatua muhimu ya kulinda viungo vyako dhidi ya uharibifu wa muda mrefu. Chakula namba 2, mboga za majani ya kijani kibichi, kama vile spinach na kale na sukuma wiki. Mboga hizi ni kama kiwanda cha virutubisho vinavyohitajika kwa afya ya viungo. Zina vitamin C na vitamin A pamoja na madini mengi muhimu kama magnesium na calcium. Virutubisho hivi vina jukumu muhimu katika kulinda na kujenga collagen mwilini. Vitamin C katika mboga hizi husaidia mwili kuzalisha collagen mpya kwa ufanisi. Wakati huo huo, vitamin A husaidia kudhibiti ukuaji wa seli za tishu za ngozi na gegedu zinazolinda viungo. Hii inamaanisha kwamba mboga za majani husaidia mwili kurekebisha sehemu zilizochoka au kuharibiwa. Mboga hizi pia zina kemikali za asili zinazojulikana kama antioxidants. Kemikali hizi hupunguza uvimbe na kulinda seli dhidi ya uharibifu unaoweza kusababisha maumivu ya viungo. Tafiti nyingi zimeonyesha kuwa watu wanaokula mboga za majani mara kwa mara huwa na uwezekano mdogo wa kupata matatizo ya viungo wanapozeeka. Hii ni kwa sababu lycopene hupunguza uvimbe ndani ya viungo na kusaidia kudumisha uimara wa tishu zinazounganisha mifupa. Kwa kifupi, kila unapoongeza mboga za majani kwenye sahani yako, unaupa mwili wako msaada wa kujenga mfumo imara wa tishu zinazoshikilia mifupa. Hii husaidia kufanya viungo viwe na unyumbufu mzuri
na kupunguza hatari ya maumivu ya muda mrefu. Chakula namba 1, mchuzi wa mifupa ya mifugo au kuku unaojulikana kama bone broth. Hiki ndicho chakula chenye nguvu zaidi katika orodha yetu. Sababu ni kwamba mchuzi huu hutengenezwa kwa kuchemsha mifupa kwa muda mrefu hadi virutubisho vyake vyote vitoke ndani ya maji. Mifupa pamoja na gegelu za wanyama zina kiasi kikubwa sana cha collagen ya asili. Wakati mifupa inapochemshwa kwa saa nyingi, collagen hubadilika na kuwa kitu kinachoitwa gelatin. Gelatin hii ina asidi za amino muhimu sana kama glycine na proline, ambazo mwili hutumia moja kwa moja kujenga collagen mpya. Tafiti kadhaa za lishe zimeonyesha kwamba ulaji wa vyakula vyenye gelatin unaweza kusaidia kuboresha afya ya gegedu ndani ya viungo na kuongeza unyumbufu wa tishu zinazoshikilia mifupa. Hii ndio sababu watu wengi wanaokunywa mchuzi wa mifupa mara kwa mara huripoti kupungua kwa maumivu ya magoti na kuongezeka wa uwezo wa kusogea kwa uhuru kwa uhuzua zaidi. Faida nyingine ya mchuzi huu ni kwamba una madini muhimu kama calcium na phosphorus na magnesium, ambayo yote husaidia kuimarisha mifupa na kuunga mkono kazi ya collagen mwilini. Kwa lugha nyepesi, mchuzi wa mifupa ni kama dawa ya asili ya kujenga upya sehemu zilizochoka ndani ya viungo. Ndiyo maana wataalamu wengi wa lishe wanautaja kama moja ya vyakula bora zaidi kwa watu wanaotaka kulinda afya ya magoti na nyonga na mifupa yao kadri wanavyozeeka. Mpaka hapa hatuna la ziada. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapo-upload. Like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Dr. Mkina. Namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya screen ya video hii. Kumbuka kuwa Naturemed Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana, tukutane tena kwenye video zijazo.